Zvipex na mashariki unaitazama, karibu tena. Kama umeingia hivi sasa, pole, lakini mix zimetembea. Kwa sasa tunaingia katika mahojiano. Unaelewa kitu tunalofanya siku ya Alhamis. Na hii leo bwana, natoka nje kidogo ya mambo ya masala ya muziki, naingia katika hali halisi ya nini, ya filamu. Na tuko naye Ken Ambani, karibu tena sana Mzito. Asante sana. Wanakufahamu, wanakuelewa, sijui ni tumia njia gani kuwaeleza, lakini washakutazama, sio? Asante sana. Baraza ndio jina. Baraza, jina la sanaa hilo. La sanaa. Majina kamili Ken Ambani. Aha. Naam. Kwa sanaa umekuwa zaidi ya miaka 15. Zaidi ya miaka 20 nafikiri. Zaidi ya miaka 20. You don't mind. How much time do you need to open this door? Katika hii sanaa ya filamu, sijui wa Kenya hatujatilia mkazo ama ni kitu gani kinachoendelea. Manake mnaonekana kama hampo, lakini mpo kwa sisi ambao tuko hapa, kwa wale wako nje wanafahamu zaidi. No, Kenya tupo tena sana. Ndiyo, nje tunajulikana tena sana. Lakini sasa unajua kawaida tunasema ni ile culture. Okay. Please hurry up so we can leave. Kawaida ukiangalia zile filamu tunazotengeza, sana tunaconcentrate kwa ile quality. Ukifananisha zile filamu zetu na labda pengine wa Tanzania na wa Nigeria, utakuta ile quality ambayo sisi tunatengeza zile filamu ni quality nzuri sana as compared to those other countries. Na sana watu wameipigia debe sana Nigeria. Lakini mimi nitakwambia kwa ule ukweli na haki kwamba filamu zetu ukiangalia Nairobi Half-Life vijuzi, kama wakati ule tulipofanya ile From a Whisper, ukiangalia filamu nyingi ambazo zinatoka Kenya zinawina awards kule nje. Manake ukiangalia ile quality tunaweza kuifananisha na zile quality za nchi za kule nje. Because you're not there for her. Look. Wakati niliongea na producer moja Tanzania, akaniambia ukionyesha kitu ambacho labda kina uzungu mwingi, utafute sijui ile quality hali ya juu, wananchi wa kawaida hawaoni wala hawatakipenda. Ndio Tanzania ilivyo. Sasa sijui kwa sababu gani Kenya tusitengeze filamu ambazo labda zinatushanisha tu wananchi wa kawaida, tusiende sana kama Marekani ama nchi zingine ambazo zimewea. Ukiangalia sana na ndio nakwambia ni kama Kenya ni economic hub kama wanavyosema kwa kimombo hapa katika hii region ya East Africa. Na mambo yote tunayofanya tunafanya katika ile hali ya kushindana na wale wengine. Ulivyosema ni kweli. Riverwood wananawiri kwa sababu gani? Utapata filamu ya Kikikuyu, utapata filamu ya Kijaluo kule kule ndani. Nasikia juzi kuna jamaa kaniambia kuwa wanatengeza filamu ya Kigiriama, ambapo sasa target market yake ni wale wenyewe. Ushaelewa? Ambapo sasa pengine ndio tukiingia pia uswahilini, lakini si sana. Juzi ulikuwa kule Nigeria ama awards ambazo wa Kenya pia walionekana kiasi, lakini wa Nigeria kila wakati wanaonekana zaidi. Sijui kwa mwelekeo laba kuendelea mbele, sijui tunachukua mwelekeo gani ili tuweze kuparticipate kwa kiukamilifu na pia wa Kenya waendelee kushamiri zaidi. Nigeria kule nilikokuwa tulikuwa tumekwenda for the Africa Movie Academy Awards ama kwa ufupi. Ama kawaida ni platform ambayo tunatumia hapa Afrika ilikomba kuuza sanaa. Ilikomba yule actor, yule producer, yule director aweze kupata ile platform ya kujielezea na kuweza kuonesha ile kazi yake. Ilikomba atakule nje ataweza kuuza ile kazi yake. Manake nini? We are trying to make the world become a global village. Ama imetupatia platform ambayo tunaweza kwenda mbali. Kwa wasanii ambao wanafanya filamu, kwa madirector, yani watumia ama kama ndio njia yani ya wao kujiuza. Nakwambia itakuwa njia nzuri sana. Tujaribu kuangalia ama manake nini. Na inatusaidia kivipi katika hii industry. Na inatusaidia vipi ili kwamba tuikuze hii industry ya filamu hapa Kenya. Ushaelewa? Na miaka yote ambayo nimekuwa associated na hawa jamaa zaidi ya miaka 4 sasa, nimeona jamaa wengi status yao imebadilika. Mimi baada ya ile 2009 ule ushindi tuliopata kutoka From a Whisper, na mimi mwenyewe kuwa recognized pale, nikakutana na jamaa kama kina Danny Glover, nikakutana na kina Whittaker from Hollywood, tukasemezana. Hivi sasa nimepata makazi South Africa, hivi sasa nimepata makazi Uganda, hivi sasa nafanya makazi fulani Tanzania. Ushaelewa? Juzi nimekuwa kupitia Amas.
Shelia. Unaitazama is VPXL Mashariki na tuko na Ken Ambani ambaye ni mmoja ambaye amekuza sana kasana hii Afrika ya Mashariki kwa upande wa filamu na neno la mwisho kimalizia wale ambao wanategemea sana filamu wachukue hatua gani kwa neno moja tu ili waweze kunufaika waache kuweka kibanda kando biashara zingine na kazi zingine wawe katika filamu. So all the teams you have a chance to win a creative tasker. Tuiangalie kama jinsi ya kutengeza pesa. Kama rais wetu alivyotuambia juzi, hivi sasa tuna ministry ambayo ita deal directly na mambo ya sanaa. Na kwa sababu hiyo nilikuwa naomba kama pengine serikali itafikirie kama jamaa wanavyosema kila wakati tunaomba serikali. Serikali kama pengine ingefikiria ili kwamba ichukulie hii kama industry ambayo yaweza kuleta pesa. Na ni kweli yaweza kuleta pesa. Mambo mengi ambayo serikali yaweza kufanya ili kwamba kuwapunguzia ile cost wale producers na wale wanaotengeza filamu ili kwamba filamu zitengezwe kwa wingi na tuweze kupata ile hela yetu kutoka pale basi itakuwa ni vizuri na wewe msanii aweze kunufaika kupitia hii industry sana. Na inawezekana kwa tumeona inawezekana kule kwingine. Naam. Usibonyeze mpango mzima atakaporudi bana tunapata hiyo brand new na pia tunapata video of the week ya Kijagwa tunatumai kama kesho itaingia katika chat kutoka kwangu Ken ambaye anasema ni asante tena sana na kama wewe ni msanii unafanya filamu bana jitume kiukweli unaweza kuwasiliana naye aweza kupatia mawili matatu ili uweze kunoga zaidi katika anga hizi usibonyeze kwa na jioni njema.